Mambo vipi? Naitwa Badari kutoka AOT Studio. Actually, leo niko kwa ajili ya kuwaeleza huduma zetu. Najua wengi mtakao mmekutana hii logo hapa. Iza kwenye picha za watu au matangazo yetu huko barabarani. Tuna huduma tatu almost. Huduma tatu. Huduma ya kwanza ni ya graphics designing. Yeah, tunafanya graphics. Graphics za motion pamoja na static. Kwa hiyo tunakaribisha sana. Hapo najua nimegusa watu wengi sana, wafanya biashara, waimba muziki and so on. Na tuna watu ambao tunafanya nao kazi. Yeah. Dimension next time. Wow. Ya pili ni photography na tatu ni videography. Hivi vinaendana. Actually tunafanya coverage ya event nyingi sana. Ukiwa na wedding, send off, kitchen party, birthday party, graduation. Na kama una bridal shower, baby shower, event yoyote, tunapiga picha na kufanya cover ya video. Safi kabisa. Yeah. Karibu ni sana jamani, mwekee booking zenu. Tunakaribisha. We serve you the best. You are welcome.